Habari, karibu tena katika sehemu ya nne ya kipindi hiki. Methali za Kiswahili na maana zake. Kupitia chaneli yako ya Kimswahili chaneli pekee. Tunarudi baada ya pumziko fupi. Methali za Kiswahili kupitia Kimswahili chaneli pekee. Subscribe sasa na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Nikukaribishe kwa mara nyingine katika sehemu ya nne ya kipindi hiki. Na sasa tukazitazame methali tano za Kiswahili na maana zake. Akupaye kisogo si mwenzio. Methali ina maana kwamba mtu anayekudharau sio rafiki yako. Akili ni mali. Methali ina maana kwamba hekima inaweza kumsaidia mtu yoyote kupata faida, kama vile katika biashara na pia katika shughuli muhimu za maisha. Akili nyingi huondoa maarifa. Methali ina maana kwamba anayejidai kujua kila kitu mwishowe ushindwa na vyote. Akutukanaye hakuchaguri tusi. Methali ina maana kwamba ni tabia ya wenye ubaya kukutendea ubaya wowote. Afadhali ya Musa kuliko Firauni. Methali ina maana kwamba ni heri ya uliomzoea unayomfahamu kuliko wale usiowafahamu. Nikushukuru wewe mtazamaji wangu kwa kuendelea kuungana nasi Kimswahili. Ninakuomba subscribe na bonyeza alama ya kengele. Pia kama umepitwa na methali za nyuma, nitakuwekea mwisho wa video hii.